Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wananchi waliokuwa wakisukumana katika lango kuu la uwanja wa Kasarani walipohudhuria hafla ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Wananchi hawa walijazana katika lango hilo, jambo ambalo liliwapa maafisa wa polisi wakati mgumu, na kufuatia hali hii polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya. Watu kadhaa walijeruhiwa katika harakati hii na kupelekwa katika hospitali ili kupokea huduma za kwanza. Halaiki ya watu walijitokeza kushuhudia hafla hii, huku viongozi wa mataifa mbalimbali wakiwasili nchini kuzuru katika hafla hii. Usalama ulidumishwa vya kutosha katika eneo la Kasarani, huku barabara tofauti zikifungwa siku ya leo. Nikiripotia Focus jioni, mie ni William Madheri.